It is altogether proper and fitting that we must do this. But in a larger sense, we cannot dedicate, we cannot consecrate, we cannot hallow this ground. The brave men living and dead who struggle here have consecrated it above our poor power to add or to detract. Thank you. We're doing maneno kabisa. You've practiced. Nikiwa sasa na kitabu sasa ina sawa sawa kwa sababu nakuwa saa nyingine ukiambiwa ukiwa serious sema unafeel unasahau. Yes. Sawa. Kuna yangu naandaa. Aha. Ambapo nataka kuongea na dunia. Mimi naandaaga tu ikaage kwa kichwa. Siku moja nikipewa nafasi yote mahali popote pale. Nielezee dunia. Tatoa hiyo speech. Yes. Sawa. Sasa wewe umekuja na hii design. Yes. Ambapo ni sawa. Ama iko namna hii. Katika hii dunia naamini. Naweza. Wanasema hivi yes you can if you think you can. Hii dunia ni wewe uchague utakuwa nini. Pengine mtu utaweza kuwa unangoja tu president ama mtu mashuhuri atokee duniani kama Obama, na wewe ndio unasubiriwa utokee. Sasa kama wewe utasubiri watu wengine, utatoka lini? Hii mambo inawezekana? Hii mambo inawezekana. The far you see, the far you go. Na hii kitu inaanza kwa kichwa. Wewe sema tu kwamba nitafanya kitu fulani, naweza kitu fulani. Alafu ifate practical baada ya ile kitu kusema kutendeka ndani ya wewe. Erona kuambia ukiamini unaweza, bila shaka utaweza. Imani ndio inatoka kwa watu, na wanaona watu wakifanya mambo makubwa wanasema si wao. Yaani kuna watu sasa hii dunia imetokea mambo ya watu kuwa kusema wengine wako na majini. Na majini ni wewe ambaye huamini. Kwa sababu kama watu wengine watakuwa wanatumia majini na wewe utaki majini, utatokea nini? Inatakikana badala useme hivyo, sema huyu mtu amefanya hivi kwa sababu inawezekana na ni bidii. Mimi kivyangu nahitaji tu mwongozo, kwa sababu nina kila nafasi ya kutokea. Nina yani, sijui nitasemaje nieleweke, lakini mimi baba nitatokea. Na nitokea kwa sababu nina ya kueleza dunia. Nina mengi ya kueleza dunia, na ninaweza saidia dunia. Nitasaidia dunia kivipi? Tasaidia dunia na ubunifu wa mambo fulani fulani ambayo iko ndani yangu. Ero naulizaga wanaume kama kina Abraham Lincoln. Walizaliwa na wanawake na wakalelewa na mzazi na baba. Kwanza Lincoln hakusoma. Lincoln alikuja kusoma akiwa mzee. Alisoma alisomea mambo na law akiwa tu mzee, na Biblia ilimsaidia sana. Na Lincoln alidhibitisha kweli anaweza, kwa sababu alipoomba kura miaka 1860 alisema mnipe kura, mambo ya slavery America atavunja. Wakampa kura. Abraham Lincoln alipotokea, aliposhinda kura, baba, Amerika iligawanyika ikawa mara mbili. Kukatokea ile vita ilikuwa kubwa, ilikuwa wanaita American Civil War. Amerika ikagawanyika mara mbili, ikaenda south na north. State kama Mississippi, Alabama ndio zilikuwa za kwanza kwanza kujitoa kwenye Union, ambapo Abraham Lincoln alihapa kwamba atalinda katiba ya US, kwamba hakuna state yoyote kujiondoa katika muungano.
kusemekana hivyo zile states zikakuwa 11 zikajiondoa, ikaform kitu ilikuwa inaitwa Confederate States of America, ambayo ilikuwa inaongozwa Jefferson Davis, na wakajiita Confederate States. Lincoln akabaki na Union. Ilienda vita ndani ya miaka minne, ambapo Confederate States mashambulizi yao ilikuwa ya haraka haraka na wakashinda vita kama 2-3. Lakini Abraham Lincoln aling'ang'ana, akabadilisha majeneral, alikuja kupata general alikuwa anaitwa Ulysses Grant, na alileta ushindi katika Union. Kwa hivyo ni mwanaume na alikuwa mtoto kwa mwanamke, na ndivyo maana ikatokea ile vita ambayo ilikuwa ndio inaamua, ilikuwa inaitwa the Battle of Gettysburg, ambayo 45,000 Americans walikufa, ushindi ikapatikana. Baada ya siku tatu, baada ya muda kidogo, Lincoln alikuja kuhutubia ile speech yake, alitoa kwenye cemetery ile ya makaburi ya wanajeshi waliouawa. Lincoln baada ya siku tano akakuwa assassinated. Lakini historia yao alikamilisha kila alikuwa anataka kufanya. Sasa na we Daktari Chege, ulizaliwa si ulizaliwa kula ugali na kula na kuendelea na kulala na kuamka? Ulizaliwa ufanye kitu ambapo hata kama itagharimu maisha yako, lakini ile kitu ifanyike. Niseme nini? Niseme hata mimi nitaingia katika daftari za wanaume na wanawake katika dunia hii za kumbukumbu, kwamba mimi Simon Lemarum niko dunia hii kufanya kile ambayo nilikuja kufanya, na haijalishi kama itagharimu nini. She African Americans katika US ilienda na kina Lincoln, ilienda na kina Marcus Garvey, ilienda na kina Malcolm X, ilienda na kina Martin Luther King, ilienda na wanaume, ilienda na kina JF Kennedy, mpaka saa hii kina Obama mahali wako. Kwa hivyo hata sema unakienda kwa sababu ya kitetea kitu fulani, ni desturi ambayo ilianzwa na Yesu Kristo alipojitoa msalabani ili sisi tupate uhuru.